Rais wa DRC Felix Tshisekedi anatarajiwa leo Jumapili ya hapo jana alizuru Ujerumani, hatua fupi kabla ya kuwasili Paris kwa siku mbili za ziara rasmi huko Berlin. Felix Tshisekedi atakula chakula cha jioni na Chancellor Olaf Scholz katika ajenda ya mkutano huu ni hali ya usalama mashariki mwa DRC. Mgogoro wa usalama ni swala la kipaumbele kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na katika ziara hii barani Ulaya Felix Tshisekedi atazungumzia swala hilo wakati wa mikutano yake na viongozi wa kisiasa nchini Ujerumani na Ufaransa DRC, inayoomba mataifa haya kuchukua msimamo wa wazi kuhusu mzozo kati ya vikosi vya serikali na kundi la M23 linaloungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda. Ujerumani imelaani mara kwa mara uungwaji mkono wa Kigali kwa kundi la waasi huko Kivu Kaskazini, na katika miaka ya hivi karibuni, mwezi Machi mwaka jana, wakati wa mahojiano mjini Kinshasa na waziri wa ulinzi Jean-Pierre Bemba Gombo, balozi wa Ujerumani alikwenda mbali zaidi akitaja uwepo wa wanajeshi wa Rwanda nchini DRC ukiukaji wa uhuru kulingana na Ingo Hiber. Ujerumani inaomba au ambayo pia ina wasiwasi kuhusu mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo, matokeo ya mzozo na watu wake zaidi ya milioni moja waliokimbia makazi yao katika mji wa Goma pekee. Balozi wa Ujerumani mjini Kinshasa pia alikuwa sehemu ya wajumbe wa mabalozi wa nchi za magharibi waliotembelea mji mkuu wa mkoa huo katikati ya miezi wa April kwa lengo la kutahadharisha kuhusu mahitaji ya kibinadamu. Tukwambie kwamba Askofu Mkuu Fridole Ambongu wa kanisa Katoliki ambaye aliye karibu na Pape Francis anakabiliwa na kesi kuhusu mahubiri yake ya mijadala yake muhimu kwa vyombo vya habari juu ya usalama na usimamizi wa kisiasa wa nchi. Hivi ni nini madhara ya mtu ambaye anafunguliwa kesi anayekabiliwa na uchunguzi wa kimahakama, na pia nini labda maana ya kufunguliwa uchunguzi wa kimahakama? John Kabuya ni mwanasheria ambaye alizungumza na mwenzetu George Mubiai, hapa anaeleza umuhimu wa hayo. Ni kweli ndugu yangu, kama mnafuata banafungula dossier kwa instance judiciaire ya kusema Kardinal ende akafike akasambe kule, nikusema kuko mambo, kuko china ya mambo ile banaita RE role, banamwita pour une information, c'est-à-dire kuko mambo ile yenye peko na mtafuta nayo ile anapesha kwenda kujibu. Kama wakati atafika kule batangaria eske eko na mahimilite yake diplomatiki, parce que chie bakongole turitrete na Vatican comme un état vile yeko mukichwa Vatican, batangaria ke kama eko na ile mahimilite yake diplomatiki, batalomba dabor baleve mahimilite yake diplomatiki pour que bamusambishe bayuele mambo ele banamusaki kama ni ya kweli. Alors kama ni ya kweli, banangaria ke wakati ile bataleve mahimilite yake diplomatiki, bata change le dossier, bata igeuza mena inakuya RMP, hein? Role du ministère public mu penal. Mena pale bata transforme inakuwa RMP, bata yuwa kumusambisha kuyuwa vraiment ile mastaki kama ni ya kweli. Kama banangaria se ni ya kweli, njo ile banafikaka sa moya, banamumape. Mena apa eko mbele inonsa, kama banafika banamumape, sadi banamuweka mu mandat d'arrêt provisoire kufuatana na mafe kama iko grave, kisha dossier yake itaendelea sur le plan pénal na vile
batenda kuivide kuishia batezi bakezi kuisha kama park bana musambisha kule kunye kubakubwa bale ba parke kisha batetuma ku tribunal kule ku tribunal ndio kunatoka makondanaje. Utakumbuka kuwa msikilizaji wetu ni kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ya Firmin Mvonde alikuwa tayari ametoa mwaliko kwa Fridule Ambongo tangu Aprili 22 ambapo kulingana naye alikataa mwaliko huo. Jimbo kuu la kanisa kwa upande wake linaeleza kwamba Kongo haina jeshi, na pia wanaeleza kwamba matamshi walioyasema kwa kufika kwa mwaliko huo haukuweza kuwafikia kama walivyosema viongozi hao wa kijeshi. Na utaendelea kujua na kuzingatia kwamba Fridole Ambongo anaelezwa kwamba ameweza kuchochea matamshi ya uchokozi na pia kuwashawishi vijana kujiunga na makundi yenye silaha. Kwa hivyo mwanasheria mkuu anaamuru kufunguliwa kwa faili ya kisheria zidi ya askofu mkuu ambaye anaweza kuitwa katika siku zijazo. Anashutumiwa kwa matamshi ya uchochezi yanayojumuisha uvumi wa uongo na unaochochea watu kufanya uasi na mashambulizi zidi ya maisha ya binadamu. Askofu mkuu ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa jopo linalomzunguka Pape Francis hakusita kumshutumu wakati wa misa ya Pasaka na kukemea utawala mbaya wa serikali ya Felix Tshisekedi, akikosoa usimamizi mbaya wa kifedha na usimamizi mbaya wa shida ya usalama. Haki ni tukio la kwanza kukiuka haki za raia kwa kawaida na kutoa hotuba hapa, na kwamba tuna nguvu kweli ambayo inaweza kubadilisha mambo haya. Msikilizaji, ulimwengu hii leo unaazimisha sikukuu ya mchezo, ambako tunapata maelezo ya ziada kuhusu sikukuu hii ya kimataifa ya mchezo na mwenzetu London Israel Mshalangwa. Siku ya kimataifa ya ngoma, kamati ya ngoma ya kimataifa CDI kuhusiana na UNESCO ilianzisha siku ya ngoma ya kimataifa mnamo mwaka 1982. Tarehe ya April 29 ilichaguliwa kuadhimishwa siku ya kuzaliwa ya Jean-Georges Nouvel, ambaye alizaliwa mwaka 1727 na kufariki mwaka 1810, ambaye ndiye muundaji wa ballet ya kisasa. Kila mwaka ujumbe wa kimataifa huandikwa na mtu mashuhuri wa dance duniani. Ujumbe wa 2005 kwa mfano uliandikwa na Miyako Yoshida, mcheza densi wa Kijapani aliyetajwa mwaka 2004 na bwana Koichiro Matsuda, mkurugenzi mkuu wa UNESCO, msanii wa UNESCO wa amani. Usemi wa ulimwengu wote, malengo ya siku ya kimataifa ya ngoma na ujumbe ni kuleta pamoja ulimwengu wa ngoma, kutoa heshima kwa kucheza, kusherekea ulimwengu wote na kuvuka vikwazo vyote vya kisiasa, kitamaduni na kikabila, kuleta pamoja wanadamu wote katika urafiki na amani karibu na ngoma, lugha ya ulimwengu wote. Shukrani sana London Israel Mshalangwa kwa habari hiyo ambayo umeweza kututolea. Na kuhusiana tu na habari hiyo, msikilizaji mpendwa, tumeweza kumkaribia mwana sayansi au ambaye wanakuwa wakitoa elimu, ni kumuuliza swali mbalimbali ambazo zinaweza kutokana na sikukuu hii, kujua labda umuhimu wa mchezo au ngoma katika jamii na kuhusiana na hali iliyopo leo, ambako michezo mbalimbali ya wanangoma huwa haiheshimu pia namna vile kuleta pia manufaa au maana kwa jamii, kwa vile wanavyocheza michezo yao kwa leo. Na hivyo mwanasiasi huyu anaeleza mengi kwenye microphone ya mwenzetu George Mubiai. Ni kweli kabisa, leo tunakuwa na ile sherehe ya mchezo, lakini tunakuwa na tatizo ngumu sana juu ya katika shule, sababu watoto wanapenda sana kuangalia ile michezo yenyewe haina na maadhibisho. Ndio kwa maana sisi tutaomba ya kwamba sisi atanke ba
batu ya elimu ya kuambia watoto ya kwamba wajifunze, bangalie ile banaita ma pièce théâtrale, bangalie ma vitabu, wasome vitabu na ma danse ma pièce de théâtre. Utaona ya kwamba saa iko na valetea ufahamu mzuri, paske michezo zote inakuwa na message fulani napasha kuleta. Lakini leo kwa music ile ma michezo inakuwa sana juu ya mambo ya mapendo, na inakuwa na haribu sana watoto wetu. Lakini tunaomba ya kwamba watoto wetu wafanye ange, sababu ile michezo haina na maadhibisho mazuri, na bajipatie sana muda ya kusoma. Na katika mafundisho kunakuwa michezo ambapo inaadhibisha watoto na inawasaidia sana katika maisha yao. Kya kufanya ni kila mzazi kuwe afanye ange, aite watoto yake kila wakati katika mangamibi na kuambia watoto juu ya nini hii michezo ya mbaya haina na maadhibisho, na mchezo gani wanawacha kufanya. Wafanye ile michezo wanasema ya kwamba michezo ya theatre ile inakuwa na maadhibisho mazuri, lakini kila mzazi anapasha Msikilizaji mpendwa, tukibaki na maswala ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaambiwa kwamba Olivier Kamitatu ambaye ni mwanamemba wa muungano wa Ensemble pour la République wake Moise Katumbi ameweza kumshambulia ziara za Felix Tshisekedi, wakati huo akitaja kwamba ziara ambazo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anafanya hazihusiani zaidi na malengo ya haja zilizopo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na RFI Kiswahili ambaye ni Olivier Kamitatu ameweza kueleza kwamba serikali ya Felix Tshisekedi imeshindwa kutatua hali mbalimbali zilizopo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zikiwemo hali za usalama na kiuchumi. Na hivyo Olivier Kamitatu kusema kwamba utawala wa Tshisekedi unakuwa ukiwanyima watu kujieleza kama ilivyo katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, swala ambalo limeingia vibaya masikioni mwa Patrick Makolo, akiwa ni mwanasiasa wa muungano wa Union Sacree anayemuunga mkono Rais Felix Tshisekedi. Akizungumza na Fire Radio Kiswahili, Patrick Makolo ameanza kusema: baba wa taifa anakuwa anafanya kazi yake, anachapa kazi kwa maendeleo ya Kongo. Wenzake wa presidenti wanamuita ni kwa kujua kama sema presence yake kwa ya maana sana ile mkusanyiko yote ya kubwa ya mulimwengu. Ni pale wakati zingine ni mambo ya serikali wanakuwa natamania kuona paka mwenyewe responsable, mwenyewe anaweza kusaini kuchukua ma decision ni ule jo wanakuwa naye lazima. Alors ni pale wakati zingine anakuwa kwa mapenzi yake au kwa kuendea kwenda mapumziko kwa kuona migini na migini, hapana, anakuwa anaenda kuchapa kazi kufuatana na mamlaka iko nayo. Kamwe kwani yeye anakuwa na wenyewe wa advisor wakuu wako na msindikiza wakati zote, wanakuwa naangalia maneno ya uchumi, maneno ya usalama mwingine, ni ile yote inakuwa ina ruhusu kabisa ende kuonana kukutana na wale wenzake wanakuwa na mamlaka ulimwenguni, hivi apate kupata majibu kwa maneno mengine ya uchumi, ya usalama, ya maendeleo ya mgini. No, wapinzani ni wao walikuwa wakorofyo. Ile wakati walikuwa na lini na mgini, walikuwa na tesa sana, watesa sana. Wapinzani hawakuwa hata na muda kidogo ya kufanya hata marsha au kufanya kitu gani. Sasa leo wapinzani wanakuwa na huku na kule, ila tu wakati wanakuwa na chokoza maana yake the law of the country, ile wakati wanakuwa na sheria ya mgini, ni pale sheria njoo itawapiza, sheria njoo itawahukumiza. Sasa hiyo wanakuwa nasema iko ya uongo, kwani kila mtu anakuwa analeta mapasho yake, mafikiri yake kwa kidemokrasia, na waza ile maneno inakuwa ni uongo tu mtupu ya ule bwana. Msikilizaji mpendwa, kama ilivyoonyesha kalenda ya seni kuhusiana na uchaguzi wa maseneta, magavana na hata magavana makamu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla,
lakini kukawa na mikoa mbalimbali ambako waliweza kuahirisha hayo huo uchaguzi katika mikoa hiyo. Leo tutachambua kwa pamoja na London Israel Mshalangwa kutueleza namna vile mabadiliko yameanza kufanyika katika baadhi ya mikoa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kunafanyika uchaguzi huo. London Israel Mshalangwa, likoje hili la uchaguzi wa magavana na maseneta? Asante mwenzangu Espoir wa Kilongo Itel kwa kuweza kunikaribisha mara tena ili kwamba nipate kutoa uchambuzi wa uchaguzi wa maseneta uliokwenda kufanyika. Kabla ya yote ni kwamba kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyotangazwa kwa umma Jumamosi April 27, Waziri Mkuu wa zamani Sami Badibanga alikuwa alitangaza kujiondoa kwa mgombea katika uchaguzi wa useneta uliopangwa kufanyika hii leo. Yani mgombea wa useneta katika jimbo la Kasai Oriental alikashifu ufisadi na unyonyaji wa manaibu wa majimbo na nyama na vyama vyao. Kulingana na yeye, alidai kwamba viongozi hawa waliochaguliwa wa mkoa hawana uhuru tena katika chaguo lao. Katika taarifa yake, waziri mkuu huyo wa zamani alithibitisha kushikamana na kujitolea kwake kwa maadili ya kidemokrasia. Sami Badibanga, naibu dosari za mchakato wa sasa uchaguzi ndivyo alivyotaja, ambao kulingana naye unaonekana kukabiliwa na rushwa na vitendo vingine visivyo halali kinyume na uchaguzi wa haki na uwazi. Hiyo sio yote, mhusika huyo wa kisiasa pia anakemea, aidha aliweza kukemea hila za vyama vya siasa na makundi ambayo kulingana naye huwa yanawalazimisha manaibu wa majimbo kumpigia kura mgombea huyu na yule mwingine. Anasema huu uhuru wa dhamiri na uwezo wao wa kuwakilisha maslahi ya watu kwa utu. Waziri mkuu huyo wa zamani pia anashutumu wakati huo huo wasiwasi wake kuhusu uaminifu, kutopendelea na uhuru wa mahakama ya katiba. Kulingana naye, marekebisho ya hukumu zilizochapishwa hivi majuzi na mahakama kuu yaliyofanywa kinyume na kifungu cha 168 cha katiba. Katika hizi habari ambazo zinazojiri, ni tuweze kukuchambulia sasa vile ilivyofanyika hii leo katika baadhi ya mikoa ambayo tumekwenda kukusanya tayari matokeo yake ambayo tutakayokupea hivi sasa. Ni kwamba Crispin Mukendi wa Bukasa ndiye gavana mpya wa jimbo la Kasai. Yani kulikuwa kuna wawakilishi 29 kati ya 30 ambao walikwenda kumpigia kura na watatu wanaunda bunge la mkoa wameelekeza macho yake kwake. Anamshinda mpinzani wake Charles Kahumbu ambaye alipata kura 3 pekee. Na tukielekea upande mwingine, ni kwamba naibu wa mkoa na pia rais wa shirikisho la UDPS Tshisekedi la huko Mbujimayi tukiwa Kasai Oriental, bwana Jean Paul Mbwembwa Kapo ndiye gavana mpya wa Kasai Oriental ambaye alichaguliwa Jumatatu hii April tarehe 29 mwaka 2024 mbele ya Pierre Beya na Kabund. Mgombea huyo kutoka chama cha Union Sacre, aidha Union for Democracy and Social Progress UDPS kwa ufupi, alishinda uchaguzi huo kwa kura 16 kati ya 24 za wapiga kura. Atakuwa gavana wa 36 katika historia ya Kasai Oriental, akichukua nafasi ya Patrick Mathias Machi Abidi aliyeshtakiwa na bunge la mkoa kwa ubadhirifu. Lakini pia niweze kukueleza kwamba kinyume na inavyosemwa huko Maniema na kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, waziri mkuu wa zamani Augustin Matata Ponyo hakuchaguliwa kuwa seneta katika jimbo la Maniema. Mwisho alipata kura 1 pekee kwenye orodha ya wagombea wa useneta. Na ni kwamba mkoa wa Maniema sasa unafahamu maseneta wake wanne waliochaguliwa Jumatatu hii April tarehe 29 mwaka 2024 wakati wa kura ya pamoja ya gavana na maseneta iliyoandaliwa katika chumba cha kikao cha Kindu na Seni. Hawa ni pamoja na Omana Pitika Pascal aliyekuwa naibu waziri wa mipango katika serikali ya Lukonde ya pili aliyechaguliwa kwa kura 5, akifuatiwa na Afani Idrisa Mangala
gavana wa muda wa Maniema kwa kura 4, Kalumba Mwanangongo aliyekuwa waziri wa uchukuzi kura 4, na hatimaye Faustin Luanga ambaye ni balozi aliyechaguliwa kwa kura 3. Na tupate kujuza mpenzi msikilizaji kwamba Moise Musa Kabwankubi ndiye gavana mpya wa jimbo la Maniema. Tikiti ya Sacred Union ilishinda kwa kura 21 kati ya wapiga kura 21 Jumatatu hii April 29 mwaka 2024 wakati wa kura ya pamoja ya ugavana wa maseneta iliyoandaliwa katika ukumbi wa Kindu na tume huru ya uchaguzi seni. Gavana huyo mpya atasaidiwa na Corneille Katisamba Makubuli anayechukua nafasi ya Msafiri Nkola aliyefutwa kazi mwaka 2021. Na mwenzangu Espoir wa Kilongo Itel ni miongoni mwa habari za huko pa